Huyu ni dada yetu. Anaitwa Frida. Frida ni mgonjwa na kwa Saudi Arabia. Amepelekwa hospitali, anapewa tu amoxicillin na hata hajasikia vizuri, lakini wanamlazimisha kufanya kazi. Amepigia agency yake ya Kenya, Mr. Patrick Mulwa, amekataa kurespond, amekataa kushika simu, amekataa kureply text. Anawachilia msichana wetu ahangaikie Saudi Arabia. Patrick Mulwa wa Pasama Global Agency. Patrick Mulwa wa Pasama Global Agency. Shughulikia huyu msichana kama bado ni mapema. La si hivyo, Patrick Mulwa, kitu kifanyikiwa msichana, Patrick tutadeal na wewe. Tumechoka na wama agency ambao wanaenda, wanaachilia watoto wetu na washughuliki. Serikali ya Kenya, hizi agency zote zinastahili kufungwa. Pasama Global Agency, mumewachilia wa Kenya Saudi Arabia waangaike, na nyinyi ndio mmewapeleka huko. Na wa Kenya wote wale wako Kenya, usijaribu kutravel na hii agency, kwa sababu ukipatwa na shida, hawata kusaidia. Pasama Global Agency inastahili kufungwa na usaulike kabisa. Kwa sababu huyu Patrick Mulwa ni mtu ana roho ya utu. Amewachilia watoto wetu wateseke huko, na yeye ndiye anastahili kuwa na follow up kujua wafanyikazi wale alipeleka Saudi Arabia wako sawa. Patrick Mulwa, anza kushughulikia Frida kama bado ni mapema. La si hivyo, power iko Gulf itadeal na wewe.